We are now going to study Hosea 5:15. After studying Hosea 5:14, we have seen how God acts as a lion, and I am a lion to those whom he has mercy upon. Let us see, after tearing, what happens? When God tear as a lion, what happens from heads? Okay, read Hosea 5:15. Kiswahili. Nitakwenda zangu, niparudie mahali pangu, hata watakapo ungama makosa yao na kunitafuta uso wangu, katika taabu yao watanitafuta kwa bidii. I'll go and return to my place till they acknowledge their offense and seek my face. In their affliction, they will seek me again. I'll go and return unto my place. After what? After it is a heavy judgment to God, for God to tear and wound and then to leave a people. However, after he has wounded, he returns unto his place. That's what you want us to see. What is this returning unto his place? Amewararua, lakini amefanya nini? Ameenda, amewawacha. If you read Ezekiel 22:20, read Ezekiel 22:20. Kama vile watu wakusanyavyo fedha na shaba na chuma na risasi na bati kati ya tanuru ili kuvifukutia moto na kuviyeyusha, ndivyo nitakavyo wakusanya nyinyi katika hasira yangu na ghadhabu yangu, nami nitawalaza huko na kuwayeyusha. Yes. As they gather silver and brass, iron and lead and tin in the midst of the furnace, to blow the fire upon it, to melt it, so will I gather you in my anger and in my fury, and I will leave you there and melt you. Hiyo ni kali. That one is very furious. Yes. As they gather silver and brass, and iron and lead and tin in the midst of the furnace, to blow the fire upon it, to melt it, so will I gather you in mine anger and in mine fury, and I leave you there and melt you. So God gather. There's a time God gather people. Like in a furnace. And he brings affliction. And then he leaves you there and melts you. Yeah, mnawacho wapi? Mnawacho kwa moto na nafanya nini? Na naenda. And I return to at his place. Nikana kwamba useme, watu mtu wamekukosea sana kama mtoto yako. Mtoto yako wamekukosea sana, unasema sasa huyu, ndio ajue kabisa kabisa mimi hatuko pamoja na yeye. Unamcharaza ama unahama, unaenda, unamwacha kwanza. Utaki kujua nakula nini, ama atasaidika na nini. Kwa sababu, labda amekusubua, mpaka unaona huyu sasa, ndio ajue kabisa kabisa, mimi ndio mama yake, na mimi ndio wake namsaidia. I'll make sure, hii nyumba nitafunga, nitaenda, anitafute, hata fanya nini? Hata nipata. There's a time God act like that into a people. Wakati watu wamefanya dhambi kabisa, wamechapwa, God has come to them as a moth. Amewaflikti pole pole, akiwarudisha kwa nyumba, lakini watu wasikii. Sasa wakati anakuja as a lion to tear, hapo sasa ndio anasema, he'll gather you as if in a
furnace ndio awache ninyi pale muumie. Let me tell you, let us pray to God that this corona is something Mungu ataitumia for some time, alafu afanye nini? Aiondoe. But if it's going to be a furnace ambaye atakuja tena aiwachilie na wachilie sisi sasa pale atuondoke, that thing is a bad sign. It's going to be worse than people wanafikiria. Kwa sababu sijui watu wanaweza kufanya nini, kumaanisha even vaccine mwezi fanya nini? Aweza idea na hata wezi patikana. Ni kama Mungu anaweza kusema, because all knowledge ni ya nani? Ni ya Mungu. Uwezi kufikiria ati sasa mtoto wako amekosea umefunga nyumba asikule. Sasa uende tena kwa mpesa, eh? Ati unamwekea pesa tena kwa mpesa. Umemsaidia? Sasa ati unamcharaza, alafu tena ukienda unasema wacha nimwekee pesa kidogo kwa mpesa. Hapana. Unataka kufanya nini? Ukatishe kila kitu. Usaidizi. So hiyo usaidizi ikiisha sasa hapo tunasikia anawaacha hapo katika Ezekiel anasema anawaacha into the furnace to melt there. And unaona kabisa that's what he did to Judah. Ezekiel is writing to the to Judah wakati Judah walikuwa wapi? Babylon. Mungu aliwaacha into furnace akawaacha pale. Na wakati anasema furnace akawaacha pale, unaweza fikiria wali nini? Imagine wewe umechukuliwa umeenda pahali kama mateka. Mama yako ni mateka, baba yako ni mateka, watoto wote ni mateka, ni mateka. Hivyo ni kumaanisha hata ile chakula mnakula kwanza ni kufanya nini? You are eating under the mercy ya nani? Ya mtu mwingine. Unafikiri hiyo ni kitu ya kufurahia? Ilikuwa ni baya. Unakumbuka mtu kama Zedekia ama Zama Zinani? Zedekia alimonawa macho yote na watoto yake na bibi zake wakang'olewa macho wakauawa hapo openly. Sasa unafikiri kitu kifika pale wewe unang'olewa macho unafikiri ni mambo rahisi? He was the king of Israel, lakini Mungu alisema I'll come to you as a lion, I'll tear. Kwa hivyo hata wakati huyu anatolewa macho, Mungu anafanya nini? Anaona na anajua. Na nataka utolewe hiyo macho. Si ati ni mchezo. Let us speak the truth. Nataka hiyo macho ifanye nini? Itolewe. Manake hiyo macho hata huwezi kumuona, hata huwezi kujua Mungu. Kuna msemo inasema namna gani? If you are not going to glorify God with your obedience, you glorify God in judgment. Wakati wa being judged. Wakati God is judging you, the glory of God will be seen. Sasa kitu tunaambiwa, think ye, ungetaka kuwa namna gani? Ungetaka wewe you glorify God wakati unakuwa punished. Watu waone kabisa God can punish through you. Eh? Manake wewe you can be an example. Mungu wa watu wajue kabisa God can punish. He can use you that way. Ama ungetaka kabisa you glorify God through obedience. Mungu waone kabisa hako na watoto wake ambao wanaobey. Yaani kila mtu angetaka kuwa obedient to God. Lakini wakati umekataa, God has got plan B. Hako na plan B. Utagongwa. Na utamuinua through that affliction. So, it is a heavy judgment for God to tear and wound and then to leave a people. So, God in another place promises to be with his people in the fire and in the water. But there is a time that God's people may so provoke him that he will bring them into the fire and there leave them. Mungu sasa hata kuna wakati anasema hata mkienda katika moto tuko na nani? No matter where you are going to go, mimi niko na nani? Lakini kuna pale amesema kama hapa Ezekielia nini? Ezekiel, amesema namna gani? I leave you there. To melt. Tusifikirie neno la Mungu limekosea. Hapana. Halijakosea Joroge. Kuna wakati Mungu anasema, hata mkienda katika in which affliction I'll be with you. Nitakuwa na nyinyi. Na nitawasaidia.
Lakini kuna wakati you can provoke God mpaka anasema I will leave you there to melt. Sitawasaidia. Ndio mjue mmekosea mimi. So all these things tunafundishwa ndio tuelewe yani the character of God. Unajua the modern gospel ambayo inafundishwa na watu hapa nje is not a gospel. They don't teach about God. Awafundishi Mungu, wanafundisha something you cannot understand. A God of prosperity, ambaye kazi yake yote ni kufanya nini? Ni kubariki tu. Ampenda sana. Na Mungu akwa kupenda tu yeye anatupenda. Yaani eh? That's not the gospel. You don't tell the people that God can be furious. Mungu hakui vile mnafikiria. Wakati mwefanya dhambi, God is going to punish you. Na mtaumia. Watu wapi ukweli? Wanapi uongo? Kuna pahali Jeremiah alisema, mnaambia watu peace, peace. Eh? While there is no peace. Mnafundisha watu about ati kuna yaani tuko na imani, tuko na amani, sasa sisi tuko na raha. Mungu anatupenda, na anatubariki. Hata tunaona saa hii mwaka mwingine tukiwa ametubariki. You know those are nonsense. Because God is not like that. God is not like that. Hata wakati umekuwa umebarikiwa na mambo ya mwili, tunaambiwa saa zingine hata hii mambo ya mwili ujue kabisa kabisa tuliona namna gani. Hii mambo ya mwili wakati umepata mali, Mungu anakuweka wapi? Si tulisoma hiyo? Wakati umeona mali imekuwa mingi, what is happening to you? God is, yani in a way is a curse. Kwa sababu anasema, amekuweka pahali pa teresi. Mungu amekuweka pahali pa teresi. Ndiyo uanguke haraka. Manake ni kusema, wewe, with that wealth ambayo unaona ni wealth, you'll never come to me. Ni kusema, nimekupatia something, lakini najua, with that thing, you are going to lead yourself to destruction. Hakuna wakati utarugi tena wewe. Utakuwa tena. Manake you never come back to me. Wewe umeenda. Manake tajiri akipata pesa, hana time ya nani? Ya Mungu. Hana time. So ni baraka gani wakati unapatiwa mali, wewe unakuwa sasa, ndio unafanya nini? Ndio unatoroka, ndio unapotea kwa Mungu. Hiyo ni baraka. Sasa kazi. Lakini ukiambia mtu wa mwili na mwili anasema hapana, hii ni baraka, is a blessing. Yeah? Nauliza ni watu wangapi wanaweza kuacha kazi zao watu wanafuata neno la Mungu, wastand the word of God. Wengine saa hii they are billionaire wako na pesa. Mtu ambaye anaweza kusema from January to January, sisi tatoka kwa nyumba nikitafuta neno la Mungu. Manake anaweza kula miamba yake yote, ni kweli? Wacha sisi saa zingine wengine wana struggle, utakula nini jioni? Lakini kuna mtu the rest of his life hata kabisa kabisa hata akitumia 10,000 kwa siku. Hata kwa nini? Na shida. Lakini that person hata akiwa namna hiyo he won't have time to study the word of God. But he's a very big good businessman. He can study. Unasikia ako na masters of what? Ako na master of whatever. Ako na nini? Yote ambaye ni ya wapi? Hapa duniani. Lakini muulize, what about the kingdom of God? Huko Mungu atatusamea kama akitaka. They don't care. Wanaona kabisa kabisa hiyo ni mambo ambaye hawelewi. So, these things, we must have the true perceptive of God. We must understand who is God. How has he revealed himself in his word? Amejifungua namna gani? Yeah. That's the gospel. Mungu amejifungua namna gani kwetu sisi. So, natakiwa tumujue namna gani. Tujue, is a God who bless. Those who love God, those who mourn. Ukiangalia kama Ezekiel chapter 9. That man with linen, with the inkhorn. Anaambiwa aende Jerusalem akifanya nini? Akiweka ink, watu gani? Those people who are mourning. Those people who are mourning because of sin. Wao wote waweke alama, because I'm coming to destroy Jerusalem. Jerusalem is going to be destroyed. But I have some people there. Uyu inki mani akambiwa, you go, make sure you put mark. The destroyer, the destroying angel, akiingia ku destroy, hawa watu watakuwa na marked. Hata watakuwa destroyed. That's what happened.
Let me tell you, even this corona unaona kabisa, when God is furious, he is going to save his people. Unaweza yani, that the same man ambaye is our Lord Jesus Christ, ambaye alikuwa anaweka inki home kwa wale ambaye wanamoni kwa sababu ya dhambi, even when the evil angel came, they were never destroyed. The same case is going to happen. God cannot destroy his people who are mourning because of sin. When you wanaona dhambi ni nini, now they are mourning in the society. Those are his darlings, and he cannot destroy them. Lakini hao wengine, they were destroyed. Hao wengine, they were destroyed. If you read Jeremiah, if you read Jeremiah 14:9, 14:9 and 17:7. Mm-hmm. Kwa nini wewe umekuwa kama mtu aliye situka? Mm-hmm. Kama shujaa asiyeweza kuokoa. Lakini wewe Bwana huu katikati yetu, nasi tunaitwa kwa jina lako, usituache. Mhm. Hebu soma Kiingereza. Thou, why shouldn't thou be as a man, as stoned, as a mighty man that cannot save? Yet thou, O Lord, art in the midst of us, and we are called by thy name, leave us not. Mm-hmm. So God here is said to be the strength of his people. You see now, because if therefore the church prays, Lord, leave us not. Hiyo ndio kanisa, wale watoto wa Mungu ambaye kabisa wanajua Mungu wanaomba namna gani? Lord, leave us not, thou art my hope in the day of evil. Hawa ni wale watu ambaye they are mourning among the people when God's wrath is upon the people. Wanaomba Mungu, anawaambia usituache kwa sababu tunajua nini? You are our strength. We know without you we can do nothing. Hao ni watoto wa Mungu ambao wana recognize that truly they recognize their strength is not from medicine. Nguvu zao hazitoka kwa sababu ya dawa. No. They know that even if they are going to have strength to overcome any calamities in this world, the strength is not going to come from medicine, from any vaccine, from whatever. They know their strength is going to come from their Lord. How do watu wa Mungu ambaye truly they are mourning and they know God. Lakini mtu wa mwili hajui hivyo. Ukisoma 17:7, hiyo tu Jeremiah 17:7. Yule anaye mtegemea Bwana, Irudia, anabarikiwa? Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. That is it. Hebu soma kwa Kiingereza. Blessed is the man that trusted in the Lord, and whose hope the Lord is. Yes. And whose hope the Lord? The Lord is. That is a blessed man. What are we told there? Tukiwa watoto wa Mungu, let our hope be in the Lord. Blessed is that man whose hope the Lord is. Lakini sio kuwa wewe hope yako wakati watu wanaongea, nimesikia sijui kuna nini napatikana, wewe na sasa hapo ndio una you have forgotten even that wewe mwenyewe without even any means in this world, the Lord is your strength. Your Lord is your strength. He can save you without anything. Ebu soma Psalms 37:39. Psalms 37:39. Soma. Na wokovu wa wenye haki una Bwana, yeye ni ngome yao wakati wa taabu. Mhm. Kiingereza? That 7:39. But the salvation of the righteous is of the Lord. He is their strength in the time of trouble. Yes. The salvation of the righteous is the Lord. He is their strength in the times of trouble. Kwa hivyo nikumaanisha wewe ukiwa mwana wa Mungu, those are the true words ambazo tunatakiwa sisi tukua watoto wa Mungu.
Those are the meditating words that are supposed to be in our mouth and in our mind. Hata kana kwamba kuna nini inaendelea. Wewe mwenyewe, yani despite everything, unakaa unasema, at wewe nguvu zako zote ni nani? Ni Mungu. Your strength is Christ. Na wewe kabisa kabisa hautegemei binadamu. If you read Jeremiah 14:9. No, hiyo tumesoma, sorry. Hiyo tumesoma. I would like us to read Psalms 31:7-8. Soma. Na nishangilie, nizifurahie fadhili zako kwa kuwa umeyaona mateso yangu, umeijua nafsi yangu taabuni. Ingereza? 8. Wala hukunitia mikononi mwa adui, miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. That is it. Ebu soma Kiingereza. I will be glad and rejoice in thy mercy, for thou hast considered my trouble. Thou hast known my soul in adversities, and hast not shut me up into the hands of the enemy. Thou hast set my feet in a large room. That is it. So that is the cry or the language of a child of God in any problem. So if we would not have God leave us, let us take heed we do not leave God. Tunaelewana? If we would not have God leave us, let us take heed we do not leave God. Kwa hivyo tusimwache Mungu. Kama kabisa tunataka Mungu asituache, na sisi to make sure we don't leave God. Tusitegemee at any one time a creature. Let us always our hope be in God, our Lord. Sawa? Tuko pamoja? Yes. So alafu anasema pale, and return to my place. You must remember that verse again, the whole of it. Kwa Kiingereza, haraka. Hosea 5:15. I will go and return to my place, till they acknowledge their offense and seek my face. In their affliction, they will seek me early. So, I'll go and return unto my place. So, when was God from his place? Not at all. Yeah? God is ever. Is God is ever in his place? But why is he saying, I'll go and return to my place? He can never be, there can never be confusion. Yes. There is something. Ambaye anataka kufanya nini? Anataka kusema. There's something ambaye anataka kusema. So, if you read Genesis 8:21, Genesis 18:21, sorry. Basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilicho nijia, na kama sivyo nitajua. Kiingereza? 18:21. I will go down now and see whether they have done altogether according to the cry of it which is come unto me. And if not, I will know. Kwa hivyo kumaanisha, God anasema namna gani? I'll go down. Anatoka mahali pake. Aende kuangalia. So nikumaanisha, there is a time when God always with the people, ametoka pahali yake, amekuja karibu na nani? Na watu. So God is always with his people. Anatoka na kuja kukaa na nyinyi, anaangalia vile mnafanya nini? Which means he is afraid in a way. Because amekukaribia.
what I read here, those two verses, God returning to his place and God coming down, here he is talking, you know, God is God. And with all his attributes and his nature, man can never reach God. But now here, in these two scenarios, God reduces himself unto the level of man. You see now, God, now the suffering, the pain now I'm feeling, it is as if God is feeling that pain. With you? With me. So he is reducing himself unto that level of a man. Yeah, that is his understanding. He is God. Now it is as if now he is not remote. He is not understanding it as God. He is understanding on your behalf. He is taking that on himself. That is it. So God compare himself. Ebu, let us first read Isaiah 26:21. Isaiah 26:21. So that we may understand this point more clearly. Behold, the Lord cometh out of his place to punish the inhabitants of the earth for their iniquity. Inasema, kwa maana, tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuadhibu wakaao duniani. Kwa sababu ya uovu wao, ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa. Kwa hivyo, God is coming down to do what? To punish. To punish. Tunataka tuangalie those points. God can come, he coming from his place specifically to punish. Ndio sasa tuone wakati anakuja kupunish, he is out of his place and he has come unto you because you people, you are a rebellious people. So he has come down to do his work. Ambaye anasema sio naita mna gani? Ambaye sio kazi mzuri. Sio kazi ya kufurahia. Sio kazi mzuri ambayo ya kufurahia. So God compare himself to a prince of his throne who goes from his place of state into countries to quiet mutinies and rebellions among his people. True? Yes. Yeah. You have seen it here in Kenya. The other 2 months ago, tulikuwa tunaona ufagio wa president. A king, yani the president, anasema now, I'm not longer going to be in the state house. Last man yet in the country. Counties. To talk to people. Directly and see what's troubling them. Sasa hapo ni Mungu anajikompea in such a scenario. Anasema, because there is a mutiny in this world, people have rebelled against me. I'm going to go down and maybe I might understand them and see why they are so rebellious. Wacha niende chini nione. Kwa nini wako namna hiyo? Sisi tunaona wakati gani? Wakati wa Abraham, wa Sodoma na Gomora. Mnakumbuka? Abraham alipata malaika wangapi? Watatu. Wakasema tunataka kuingia wapi? Kwenda kumaliza nini? Sodom. Baka Abraham akaanza kuomba, akamwambia msiende kuamaliza. Nao wakamwambia namna gani? Abraham anaambia mkipata watu 10 pale. Wananegotiate. Si hatutamaliza. Na wakiwa ni watatu, hata hao hatutamaliza. You see now? Kwa hivyo kumaanisha wakati walimaliza Sodom, walipata any righteous person there? Hakukuwa. Only nani? Lord, ambaye waliwaambia fanya nini? Atoke. So ni hivyo. Sin disturbs heaven and earth. God cannot be quiet in heaven for sinners. Just then is it for God to trouble sinners on earth. Kwa hivyo dhambi ni mbaya sana. It disturbs heaven and earth. And God himself cannot be quiet. Hata haezi kuwa na peace
when people are rebellious on this world, manake, we are his subject. So God cannot have peace. However, he must come down from heaven to see what's happening. So in times of public judgment, God leaves his majesty in heaven to set things in order on earth. And surely it will be to their cost when God thus comes. Ukisoma Psalms 18, 9 and 12. Ibusoma. He bowed the heavens also and came down, and darkness was under his feet. You see? Kiswahili? 18:9 inasema, aliziinamisha mbingu, akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. 12? Toka mwangaza uliokuwa mbele zake, kukapita mawingu yake makuu, mvua ya mawe na makaa ya moto. Nasikia? Kwa hivyo ni Mungu amefanya nini? Ametoka pahali yake, amekuja kuangalia ni nini inafanyika. So God administrations to his people may sometimes be such as if he regarded them not. You see now? So God administration to his people may sometimes be as such as if he regarded them not. Ni kama kuna wakati Mungu wanga anakaa as if there is no a people. As if he regarded the people. He doesn't regard the people. Yeah, one hand is around. Ana haja na wao. Kuna wakati Mungu wanga an act like that. Na hapa ndio anasema, I will return to my place. I leave them. Wakati mambo sisi binadamu tumeenda kinyume na Mungu, Mungu anatuachilia mambo ambayo mambo mabaya yanafanya nini? Yanatupata. Wakati yanaendelea kutupata, ndio sasa Mungu anasema hapo nitarudi kwa watu wa, kwa nitarudi mahali pangu. Mahali pangu. Sasa wakati anarudi mahali pake, ni wakati mambo yametukabidi mabaya sana. Sasa tunaanza kumulilia. Na yeye anatuachilia. Wakati ametuachilia, sasa wakati tunamulilia, ndio sasa anasema anarudi mahali pa? Mahali pake. Mahali pake. Wacha tuone. When I have afflicted, when I have afflicted them, I'll go to heaven. And there will I sit. And my administration shall be such toward them as if I regarded them not. You see now, kuna pali amesema, wakati mumekosea kabisa, atawakusanya, awaweke in a furnace of affliction to be melted. Sasa nikanakopa nasema, wakati amekuja, ameona kabisa, yani you cannot be reconciled to him in any way. Sasa yeye atawacha, awachie katika that furnace, ambayo already iko wapi. Because he came down because of your rebellion. Sini kweli? Maybe there was a hope. Si wale malaika tumeona wameenda Sodom. Wakasema namna gani? Tukipata hata wawili ambaye they are righteous, atutafanya nini? Tutawaharibu. So, sasa nikumaanisha, kama wangepata, at least wangefanya nini? Lakini kwa sababu hawakupata, God had to return back in his possession. Akawachilia under affliction. Mwini mkiangali yo point. Unaona, hawa malaika kitu ya kwanza walienda kwa Abraham. Abraham walikuwa mtoto wa Mungu. Na God, all the time anakuwaga in the midst of his people. Na wakati unatoka heaven, wanakuja purpose likuwapia Abraham. So walikuwa mesha make mind. Ya kuwa wana destroy. But because Abraham is a man. Of God. Is a man of God. At the same time is a man, ambaye ni mutable. Unaona sasa? Sawa. Na hao wanakuja na wao, ni Christ anawatumia in that disposition, ambaye ni immutable. Yeye anajua, these people are not going to change. Akwa determined. Lakini Abraham,
kulingana na hizo ni yake ya man anafikiria these people can change. Unaona sasa? So ndio unaona then God knows he is going to punish them automatic. Lakini ana reason to the level of anakuja to that level anakuwa afraid kama vile ulisema to Abraham they are negotiating. So it is as if he is reasoning with Abraham but he knows that I'm going to destroy them. I'm going to destroy them. It, yeah, it is the same case when we say in Ezekiel chapter 9 this man with the linen was making a mark to some people. Yes. So these people ambaye ana make a mark are the elect. Are elect. Watoto wa Mungu, si kweli? But he knows hao wengine wote atafanya nini? Atawamaliza. Atawamaliza. Ata destroy them. So hao ambaye wanawekwa into the furnace of affliction ambaye waachiliwe pale to melt completely are the wicked. Are two people there? Yeah, not two people. Wenye kabisa hapa Ezekiel anaongea nao ambao watakuwa melted completely has watoto wa Mungu. Hapa hapo anamaanisha wale watakuwa melted completely na atawaachilia watoto wa Mungu. Maana hakuna wakati atawaachilia mtoto wake afanye nini? Awe completely destroyed. Amesema tukisoma hiyo Ezekiel 22. Uh-huh. So hapa sasa ndio tumeona when I have afflicted them I'll go to heaven. And there will I sit, and my administration shall be such toward them as if I regarded them not. As a prince that goes from the tribunal to his seat of dignity, and regard not the poor prisoner. You see now, where unaenda tu, you don't get, yani a prince, anakuta somebody already is afflicted, is a prisoner, yeah, naenda kwake na nasahau wewe, na nahaja na wewe, because already you are a prisoner of sin. Huh? You are a prisoner of sin. And kwa sababu yeye amejaribu kukuleta ndio aone kana kwamba you can be reformed and you cannot be reformed. It's as if sasa anasema wewe remain in the prison, I go back to my place. Unabakishwa unabaki pale. So let us get to that sense. So God's people may be so left in the hearts of the wicked that they may think God has forsaken them and given them over into their power and conclude that God is gone and has not and has now hid himself forever. Those are God people. Hata watoto wa Mungu hapo kama vile tumesema even them wanaingizwa katika this affliction mpaka hata wanaweza kufikiria Mungu amefanya nini? Amewaacha na ameenda. Lakini for God people hakuna pali anaweza kuwaacha completely. No. Wanga anafanya hivyo just to bring them back. But wale wengine anawawacha. So, if you read Psalms 18:6. Inasema nini? Katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Kilio changu kikaingia masikioni mwake. Mm-hmm. In my distress I called upon the Lord and cried unto my God. He heard my voice out of his temple and my cry came before him even into his ears. Mm-hmm. In where? In his heavenly temple. Mm-hmm. Even kumaanisha wewe ukiwa mwana wa Mungu, if you cry God, even in his place, heavenly temple, he will hear you. If you read Isaiah 64, 1 and 2. Isaiah 64, 1 and 2. Laiti unge pasua mbingu na kushuka. Ili mirima iteteme mbele zako. Kama vile moto uchomapo vichaka na moto uchemshapo maji, ili kuwajulisha adui zako jina lako, mataifa watetemeke mbele zako. Mm. So prayer, as it will read the heavens to get up to God, so it will read the heavens to and for God to come down to man. Iyo ni maombi. Nikusema, with our prayer, we can make God to come down from heaven. So, when wicked are in perplexity,
then God enjoy himself in his perfection. Sikia, when the wicked are in perfect, tumeona watoto wa Mungu, that Mungu atakuwa where, even in heaven, Mungu anasikia kilio chao. Na Mungu atawasikia, and you'll come down because of them. But when the wicked are in perplexity, then God enjoy himself in his perfection. Ezekiel 10:4. Hebu soma. Ezekiel 10:4. Utukufu wa Bwana utukufu wa Bwana ukapaa kutoka kwa kerubi yule, ukasimama juu ya kisingiti cha nyumba, nayo nyumba ikajazwa na lile wingu, na ua ulikuwa umejaa mwangaza wa utukufu wa Bwana. Kiswahili na Kiingereza? 10:4. Ezekiel 10:4. Then the glory of the Lord went up from the cherub and stood over the threshold of the house, and the house was filled with the crowd, and the court was full of the brightness of the Lord's glory. Mm-hmm. So when they are, you know, hapa tunaambiwa vile Mungu wanga anaondoka from his temple, from threshold anaenda akiondoka mpaka giza inaingia in that temple. So when they, sorry, here we are talking about the wicked. When they are in wrath and sorrow, and God received not external service from them, which he has said, I return to my praise, says he, and enjoy myself in my glory. And this aggravate the misery of the damned in hell. Ye hear eternal torment and horror. But what does God lose by this? He is reposing in blessed beatitude in the midst of his own perfections. Nikusema, Mungu, wakati sasa, watu kusema wakati wa judgment, wakati the wicked, they are in hell, ama watakuwa wanaumia because of your judgments of Mungu. God, in that sense, wakati anawaachilia, wakipitia yale wanapitia at that time, is as if Mungu anataka kusema, he has returned in his place, he is not going with those people, and even wakati wanaumia, yeye hana haja na wao tena. Those are the wicked. By God, atawacha completely. He will not return again unto them. He'll go at his place and leave them completely. That's one way vile Mungu anaweza kuacha and return at his place. And to the wicked, he'll be completely leave them. But as to the elect, tumeona kabisa kabisa some verses, hawezi. Manake, even if he is in heaven, our prayer will make him to come down unto us. But as for the wicked, it is not like that. Listen again. God sometimes turns his back upon sinners until they acknowledge their sin. Till they acknowledge their offense. See, I'm saying, sometimes, yeah, waga anawacha sinners, mpaka wafanya nini? Wajue? Makosa yao. Sasa yu inakuwa ni temporal. Manaka hapo sasa, anawacha, ndi wajue makosa yao. So, this is the best way for God to deal with some kind of man. Sasa? If you read 1 Kings 8:47, maybe we can get some point there. Basi wakijirudia nafsi zao katika nchi ile watakayochukuliwa mateka, wakitubu na kukusii katika nchi ya hao waliowachukua mateka, wakisema, tumekosa, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu. Kwa hivyo wakienda here he is talking about these 10 tribes ambaye very soon during Hosea time wataenda into captivity. Sasa nasema if wanaenda wakienda pale waone dhambi zao, watubu, wanirudie, nitafanya nini? Nitawasikia. Kweli waliona?
hawakuona. Lakini waliona. Through their children tutakuja kuona waliona kwa sababu their generations afterward kuna wale hata wakati wa Ezekia sorry wakati wa Ezekiel waliweza kurudi Jerusalem. So that was a long time after. If they will see kama wataona dhambi zao walirudie nitafanya nini? Nitasikia. Sisi tunaweza kataa kusikia neno la Mungu na tuingie katika afflictions kama vile tunaingia. But tunaweza kurudia Mungu through our children. Naona? Kwa hivyo our children wakati watafika waone dhambi zao warudi kwa Mungu is as if sasa watu hao watoto through us wamerudia. Si hata kusema tu watatuokoa, hapana. Sasa wao ndio wanafanya nini? Kwa hivyo tukumaanisha hapa nataka kusema hakuna wakati hawa wana wa Israeli ambao walienda utumwani the 12 tribes wakati walienda pale walirudi yani walisamehewa wakarudi back unto Samaria, hapana. Walikaa utumwani miaka mingi sana. So hii hapa anaongea hapa anaongea afterward. Hebu sema. Ilikuwa naonelea tusome kuanzia 46 mpaka tufike kama 49 hapo tunaweza pata jibu hapo kidogo. Hebu soma. Kwa sababu hapo mahali tulisoma ilikuwa na koma. So 46 inasema ikawa amekutenda dhambi maana hakuna mtu asiyetenda dhambi hata akawakadhabikia ukawatia katika mikono ya adui zao wawachukue mateka mpaka nchi ya adui zao iliyo mbali au iliyo karibu. 47 basi wakijirudia nafsi zao katika nchi ile watakayochukuliwa mateka wakitubu na kukusii katika nchi ya hao waliowachukua mateka wakisema tumekosa, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, watakaporejea kwako kwa mioyo yao yote na kwa nia zao zote katika nchi ya adui zao waliowachukua mateka wakikuomba kwa kuikabili nchi yao uliowapa baba zao na mji huu uliouchagua na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie maombi yao na dua zao huko mbinguni makao yako ukaitetee haki yao. That is it. Tunasikia anaongelea juu ya vizazi. Kama watakuja kutii na kugairi dhambi zao na makosa yao wakubali wafanye nini? Warudi. So that happened many years after. Kwa hivyo tusifikiria ati hapa kuna pahali walikuja kugairi nini pale. Ni kusema hapa tulitaka tu, unajua neno Mungu wake nataka kutuonyesha wakati Mungu amefika pahali he has acted as a lion. Expect most of the generation ambayo inakuwa pale inakuwa wicked. Na most of it wange inafanya nini? Inamalizwa completely. For example, wacha tuongee. Mimi wange nasema because of the present thing that is happening. Mungu akileta kama pandemic kama hii, kuna watu wengi sana ambaye wataumia ama wamekufa na watakufa, si kweli? So if it is because of a certain sin, hao wamekufa kwani watatubu? Yao imeenda namna gani? Yao imeisha. So what's going to happen, wale ambaye ni watoto wao ambaye watakuja kuona dhambi zao sasa waone ana kumbe hii mambo ilikuwa sasa wao ndio Mungu anaongea juu ya wao. Wakati wataona nitafanya nini? Nitawasikia. Kwa hivyo God can punish a people, but in that generation ambaye anapunish, iwe wale watu watakuja kufaidika ni watoto wa that generation, wale ambaye watakuja afterward ndio wataona hiyo dhambi na wafanye nini? Na wagairi, na warudi katika njia za Mungu. Otherwise wale wako saa hiyo wakose kufanya nini? Wakose kuona. So God humbles himself to behold what is done upon earth. It is a kind of self-denial in God to regard man at all. It's a self-denial. Yani Mungu waga na humble himself to behold what is done upon earth.
You see now, for example, wakati a king anatoka nenda kutembelea watu pahali fulani, waha watu wanga wanaona is a honor. Sinikuwa ni Celesti. Na no, watu wanafurahi sana that president amekuja hata alikuwa hapa. Kwanza akaingia kwa hoteli ya kunywa kachai pale na watu. Eh? Watu wanafika. Hata hiyo kitu itakuwa the talk of the day. Sinikuwa ni? So, it is honor. Wakati naye Mungu anatoka from heaven, anakuja, he humble himself. He's a self-denial. Anakuja duniani kuangalia, kukaa na watu, to understand them. Either to help them. Mambo ni mawili. He comes to the elect, he comes to listen to them. But to the to how ambaye ni rebellious, wanga anakuja tu, to punish them. Manake haa rebellious, hakuna wakati watamkaribia. Ni opposition. Kwani watu opposition ukienda pahali unafikiri watakupigia makofi? Eh? Wacha tuongee. Even the present politics. Mtu akienda pahali ako na opposition. The opposition always is against even yani bado hawako na wewe. Lakini uko na watu wako pale watafanya nini? Ukiongea kitu unasema mtu ni nani? Ni huyu. So it's like that. Like that. So tukiangalia further on this subject, we shall see. So long as men prosper in their sins, they'll contest even with God himself. Wakati watu wana prosper, wakati watu wana tajirika, hata ndani ya dhambi, hata wakiwa na dhambi, wataona dhambi kweli? Sio kama mnasikia hapo. When your prosperity inaongezeka in the midst of sin ambaye ziko duniani, huyo mtu wakati unaongea dhambi anaziona dungu. Saa hii, for example, tumesema saa hii amidst the pandemic which is among us, there are some ambaye kabisa they are making money. Si ni kweli? Kuna wenye wanatajirika na kuna wenye kabisa wanasikia vizuri kabisa kwa sababu they are making a lot of money. Wengine hile ndio wanapanga tavi wataiba pesa. The same money. So these people, if they are being prosperous, ama wanatajirika, are these people going to understand yali dhambi ni nini? Are they going to see sin? Hata mkiongea juu ya dhambi, wao wanaona kana kwamba wao wanaongea nini? And yet, mimi nafanya nini? Nabariki? Mambo yao inaendelea. Kwa hivyo, tunataka kusema nini? Binadamu, so long as yeye anatajirika na mambo yake inaenda vizuri duniani, no matter how God afflict him, hatafanya nini? Hataona. Manake even in that affliction, yeye bado anafanya nini? Anaendelea. Mambo yake yanaendelea kunawiri. Anaendelea kutajirika. Sasa wewe unaongea nini? It's very hard unamuongelesha, unaongea dhambi ni nini sasa wewe? Inakuwa ni ngumu sana. But if you read Malak, hebu soma Malak 3:7. Malak 3:7, uwazie 6. Haraka. Inasema, kwa kuwa mimi, Bwana, sina kigeugeu. Ndiyo maana nyinyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Tokea siku saa baba zenu, mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini nyinyi mwasema, turudi kwa namna gani? Ibuza kwa Kiingereza. For I am the Lord, I teach not. Therefore, ye sons of Jacob are not consumed. Even from the days of your fathers, ye are gone away from my ordinances, and have not kept them. Return unto me, and I will return unto you, say the Lord of hosts. But you said, wherein shall we return? Yeah. Mimi ndio Mungu wenu.
na mnanijua kutoka tangu ya baba yenu, I've been your God. Na nimewafundisha mambo mengi, lakini mmeenda njia zenu. Nirudieni, kwa sababu nyinyi ni wangu. Wao wanauliza, lakini sisi, lakini wao wanauliza nini? Turudi kwa sababu gani? Kwani tumekosea nini? You get the point? Walikuwa naona kabisa? Hawaoni. Ni kwa sababu Mungu anawaambia, nyinyi mmepotea na mmeenda njia zenu. Lakini wao wanasema, wherein have we, yani, failed? Tumekosea wapi? Ukiona wanakula vizuri. Tumekosea wapi? Endelea. Wanaona kosa. It is like today. Wakati sasa unaweza kuambia watu wamekosea njia because of apostasy. Kwa sababu ya zile njia wanaenda. The thing ambayo watu watakuuliza ni wapi watu wame, yani makosa gani watu wako naye. Wamejenga makanisa mengi sana, hata wakati huu ndio kuna kanisa nyingi sana kuliko wakati mwingine wote. Si ni kweli utauliza? Zaidi hata watu wote karibu watu wengi sana wanaenda kwa makanisa. Ukiangalia makanisa zimejengwa zimejaa. Sasa pahali tunaweza kuwa tumekosea ni wapi? They cannot see. Kwa hivyo even wakati wa mara kini hivyo wanaambia nyinyi mmenikosea. Rudini nirudieni na mimi nitafanya nini? Nitawarudia. Lakini sisi tumekosea wapi? Wanauliza. Where have we failed? Kani imeshotaka kusema a wicked person hakuna wakati ataona dhambi zake kiroge. Hakuna wakati ataona. Hivi akubali dhambi hakuna. You go to this big bishop wako huku mareferred wako huku. You cannot tell them that tuli kuna pali wamekosea njia za Mungu. Na yeye kila Sunday anaenda pale na anafanya vituko zake pale. He knows hajafanya nini? Hajakosea. Inakuwa ni vigumu sana kufundisha mtu ajue dhambi na ajue amekosea wapi. It's very hard unless Mungu amsaidie aweze kuona. Manake binadamu wa kawaida hawezi kuona. So if you read 2 Samuel 12:13. Tuone tofauti kidogo. 2 Samuel 12:13. Haraka? Inasema. Daudi akamwambia Nathan, "Nimemfanyia Bwana dhambi." Nathan akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. That is it. That's a child of God. Wakati umeona dhambi zako. Wakati umeona dhambi zako. Na hiyo utakuja kujifundisha. When you are justified by faith, when do you believe? Sometime utakuja kuona people believe a lie. I think I told you about that. People believe a lie. Wanaamini kitu ambaye hawajui? Hawajui. Kwa sababu saa zingine atakuliza mtu unaamini nini? Unaamini umeja how do you know that you are justified? As a person cannot tell you. So, you can never you believe wakati wewe mwenyewe unajua you are pardoned. Na hii pardoning, hii to be pardoned ni kama sasa vile Daudi amesema naona nimekosa naye nani akamwambia nini? Umefanya nini? Umesamehewa dhambi zako. So, hawezi kusamehewa dhambi kama hujaona nini? Kama hujaona dhambi, hawezi kusamehewa dhambi. That's why we have a lot of problem in the formation time. Kwa sababu, most of the people haoni dhambi. Na hiyo dhambi, usipoiona itaka. Hawezi kusamehewa. You cannot be forgiven something that you yourself, you have not seen. Sasa unatubu nini? Kama wewe ungeona dhambi unatubu nini? Eh? Unatubu nini kwa Mungu? God cannot just forgive you kitu ambacho hujafanya nini? Haujatubu? Eh? Ya anataka usikie ndio you are justified by faith. But are you pardoned? Mambo ya Mungu ni mengi na ni mazito. Are you pardoned? So you see here Daudi amesamehewa na nini? Kifo chake imefanya nini? Imeondolewa. Kwa sababu ameongea na mdomo yake na ameona dhambi zake. So affliction sanctified bring men to see and acknowledge there is sin. Ama their sins. Nasikia?
affliction sanctified. You can have afflictions, but that afflictions are not sanctified. They have no grace. You haven't seen why you are being punished. Hawelewi, they are not sanctified. They are not with a purpose to you. They are just afflictions. Ni vitu ni kitu ambayo inatokea, lakini wewe mwenyewe unaona tu ni kama kawaida, ni kama kawaida. That means kama kitu inaonekana kama ni kama kawaida, ni kusema it's not sanctified. It's an affliction, yes, but it's not sanctified. Now, so if it's not sanctified, it has no help unto you. Haina faida kwako. Haina faida kwako. It is a judgment. So, affliction sanctified bring men to see and acknowledge their sins. God in afflictions marks men out and then concerns and pray upon them as Levi fell on the men of Shechem. If you read Proverbs 5:12, Proverbs 5:12. Ukasema jinsi ni wacha niambie kidogo. Affliction sanctified bring men to see and acknowledge their sins. That is true. So it is a sign of a hard heart not to confess when God's hand is upon us. Nasikia? It is a sign of a hard heart not to confess when God's hand is upon us. Wakati the hard heart, watu wenye roho gani? Roho ngumu. It's very hard for them to confess. Even dhambi. Let me tell you, ushai kuona ni ngumu sana. Hata wenye wako na mabibi, muangalie kabisa. Sometimes, hata bibi akikosa ni ngumu sana kusema amekosea. Unakuta, to say ama kuonesana kabisa umekosea, openly, to confess. Unajua inakuwa ngumu sana. Watu wengi sana, afadhali muambiane, unajua, wacha hiyo ishi hapa. Yeah? That's what people does. Lakini sasa hiyo yani unasema hiyo sasa nini imesimama? It is personal angle. Ambaye kabisa kabisa kukubali reproof inakata? Unakata. Na yule naye anakata? Anakata. Sasa wacha ifanye nini? Ishi hapo. Sasa hapo ndio sasa mambo ifanye nini? Iendelee. Eh? So reproof sio kitu rahisi. So nataka kusema even these people ambao unaona they are pastors ama walimu wanafundisha. Ni ngumu sana uweze kufika kuna pahali ati ufikiria kuna pahali mtu atafika aseme aone kabisa anakosea. Why? Hapo na watu wengi sana wamemfuata nyuma. Those people afadhali aende hell. Lakini he will not admit that amekosea? Amekosea. Hawezi. The only person ambaye kabisa atakuja kuwa humbled. Hata kana kwamba alikuwa na wafuasi wangapi. Na anaona kabisa nini ni mtoto wa Mungu. Yeye peke yake tu ndiye anaweza kwenda aone ukweli. Aseme hata yeye mbele ya kanisa hata kana kwamba alikuwa na watu 1000 ngapi. Awaambie mimi nilikuwa kabisa sijaelewa njia ukweli. Nimeongea mengi lakini naomba msamaha. Huyo tu peke yake ndiye anaweza kusema hivyo. But mtu wa mwili hawezi fanya nini? Hawezi gaidi, hawezi. He'll die like that. It's so painful. Binadamu anakuaga yani kutubu kwa kweli is very painful. Very painful. Na ukitaka kujua is very painful, angalia na the Pharisees. Wakati wa Yesu Kristo, waangalie tu kabisa. Christ is teaching the truth. He's the Son of God from heaven. Lakini waliona afadhali afanye nini? Auawe. Afadhali auawe. Huyu amekuja kutusubua. Na hakuna kitu kingine ilifanya Kristo auawe. Ni kwa sababu he was instructing them against what they were teaching. Kuambia tu nyinyi hivi mnafundisha hivi lakini Biblia inasema hivi. That was the only problem. Si ndivyo? Na hiyo ilifika pahali ikawauma ndani.
Mpaka the high priest anasema afadhali mtu mmoja aende kuliko the whole nation of Israel ifanye nini? Iangamie. Na huyo mtu mmoja wanasema aende ni nani? Ni Yesu Kristo. Na yeye ndio yuko na ukweli. Na watu wakasema ndio. And that's what they did. Mtu kutubu dhambi na kusema ati amekubali dhambi openly, kunyenyekea, hiyo ndio tunaita self denial. Hakuna kitu ya maana katika Mkristo kama kitu inaitwa self denial, ku deny yourself. Na wengi wanashindwa kabisa, wanashindwa, wengi wanakufa naye, wanataka kufa naye. Na ni mzito kama kiroho, sijui ni tani ngapi umewekelewa kwa mwili yani kuikataa. Usione kama ni kitu ya mchezo. Inakuwa ngumu sana. Ngumu sana. Farao alifanyiwa miujiza mara ngapi? Farao. Na kina Musa. How many? Ha? Kumi. Zilikuwa za kawaida. Miujiza kabisa, unaona mpaka chura zinatengenezwa, naona kweli hii ni chura inakuja. Mpaka maji inakuwa tani, inakuwa red, na naona. Lakini alikataa. Na hata wakati alikubali siko upande, wakati aliona wameenda tena akasema hapana. Haiwezekani hii. Unajua mambo mengine Mungu waka natufundisha how we are. By nature vile tuko kama Farao. Hakuna tofauti, tuko kama Farao. Kama huyo anaona vitu zinafanyika, unafikiri wewe ni vitu gapi umeona? Na ndio unaona watu wakisikia, kujeni muone miujiza, wanakimbia pale. Wanafikiri watu wakiona miujiza watafanya nini? Watakubali. Hakuna. Farao aliona ngapi? Dani Farao aliona ngapi? Sasa wewe ndio utaambia watu kujeni muone miujiza, tuone tunafanya vitu vya kuagusha watu pale wanatoa pofu, ufikirie kuna kitu. Eh? Azaza watu wataokoka kwa sababu ya hiyo. Na hiyo yote ni zarakazi. Hakuna kitu kama hiyo. So, hiyo ndio tunaambiwa tuangalie sana, kwa sababu the gospel of Jesus Christ, let it be the gospel of our Lord Jesus Christ and nothing else. Tuone mambo vile yako na tuweze kusimama. So, hiyo tumeona it's a sign of hard heart, na we have seen it. Nikimalizia, God will have glory for us if we do not acknowledge our guilt by lesser judgment. He will continue, yeah, even increase them till we confess and give glory to Him. God must have glory to us. Na hiyo sio ati ni kitu ya kuomba, anaomba sisi. He created us for His glory. And if you are not going to glorify God, He will repeat affliction. Musiposikia anaongeza ingine. Musiposikia anaongeza ingine. Baka mfanya nini? Baka musikie. Baka musikie. Kwa sababu gani? Until we confess and give glory to Him. Our unwillingness to do this is often the reason that we are so long under trouble. Sin in the conscience lies as a purulent matter in a soul, requiring to be let out before ease can be attained. Kwa hivyo, tujue mambo kama hayo. Sorry. And ya mwisho sasa anasema, and seek my face. Hebu soma hiyo verse, ndio ya mwisho, 15. And seek my face. Soma hiyo verse yote tena. Rudia tena yote, ndugu. I will go and return to my place till they acknowledge their offense. And seek my face. In their affliction, they will seek me early. In their affliction, they will seek me early and seek my face. So he was saying, katika taabu yao, watanitafuta kwa bidii. Katika taabu yao, watanitafuta kwa bidii. Ni kumaanisha, in every affliction, na ndio naambia watu, if this affliction, it God has got a purpose, ya watu wamrudie, it is still not yet over. It will be worse. Kwa sababu, if you follow the word of God, inakuambia nini? Yeye anasema, in their affliction, watafanya nini? Watanitafu? Which means, wakati anaranua kama simba, ni kusema, mumefika pahali, nyinyi lazima muraruliwe. Ndiyo mfanya nini? Ndiyo munitafute. Ni kweli? Yeah. So in the world, we have nothing of God but His mere footstep. But in Christ is a great manifestation of the wisdom and what? Wisdom, mercy, and love of God to poor, lost man.
So, wakati nasema, you are going to seek my face. What is the face of God in this world? What is the face? The face of God ni nini? Ni yale Mungu. Kama ameweka ambaye inafunua yeye. Either through institution in the church, ama the gospel, as it is in Jesus Christ. Nalawana. So when you are studying the gospel as it is in Jesus Christ, in the gospel is the only place you can see the face of who? The face of God. Nikusema, if you are teaching another gospel and not that gospel ambayo imefundishwa by the apostle, imewekwa misingi ya apostle, then you are not seeking God's face. You are not seeing the face of God. Because the face of God is in who? In Christ Jesus. So wakati mtu anakuja kufundisha another gospel ya prosperity, he is not seeking God's face. So hapa wakati anasema, they will seek my face. And the face of God is in Christ. Na hakuna vile unaweza kuona the face of Christ without true doctrine. Hiyo tujua namna hiyo. Hakuna. Lazima ifundishwe vile iko. Ndio uone uso wa Mungu. Kama yale sasa hivi tunajifundisha, tunaona Mungu vile anafanya, the mind of God in our Lord Jesus Christ. Tunaiona, tunaona, tunaielewa. That is seeking the face of God. Manake, we are calling a spade, spade. Dhambi tunaita dhambi. Meaning, we interpret the mind of God. That's seeking the face of God. Otherwise, tukifanya na kwa njia ingine, that is not, yani, hiyo sio sawa. It is not enough to acknowledge our sins, but we must seek God's face. You see now? So, true repentance is not so much to seek our own ease as God's face. The face of God is more in the heart and thought of a true penitent than its own ease. If you read 2 Chronicles 7:14, by my name. Will repeat. If my people, which are called by my name, shall humble themselves and pray, and beseech my face, and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. And seek my face. Let's get up on the evil. Seek my face. So, last but not least, this seeking of my face. God's ordinances and worship are his face. Did you hear me? The soul never knows God or has close communion with him as in this. You see now, God worship and communion, hiyo ndio njia kuona Mungu. In other things, darkly, in this will open with open face. Other, the creatures are but his footstep. Creatures, hizi tunaziona, but niani footsteps za nani? Za Mungu. But, the gospel, by seeking God through the gospel, that is his countenance, whereby we know him better than by the other. Kwa hivyo, the gospel as it in Jesus, do not afflict the face of God than any other, even creatures. So, repenting hearts are solicitous about God's ordinances. So, the worship of God is his name, and his ordinances should be the object of our great concerns in time of public calamities. Unasikia? Nikumaanisha, saa hii kuna shida. Saa hii, watu kabisa, there is a pandemic, kama kuna mambo inaendelea. Saa hii, ndio tunatakiwa ku set up the true worship of God. We seek God's face. Na Mungu atakuwa na sisi. Tuko pamoja? Saa hii ndio mnatakiwa kuweka misingi ya kweli katika kanisa la Kristo. Na mnaisimamisha kabisa. Because by doing that, while other people are grappling in the darkness, nyinyi kabisa kabisa, you are seeking God's face. And God truly is going to bless us. So when God leaves his people, he leaves something behind him, which causes the heart to seek after him.
The soul has her eyes upon God, looking after him. Kwa hivyo kumaanisha, wakati wale watu wengine Mungu anawaacha watu, kwa watoto wake anawawachia yani macho ya kutafuta yeye na kujua yeye. Others anawaondokea, lakini watoto wake yani anawawachia his face wao wakimuona. So wakati sasa kama hapa tunakula chakula cha kiroho na tunafundisha ukweli, as it is in Jesus Christ, God face is always in front of us and he is with us. Hiyo ndio kuseek God face, because in yani spiritually you see him operating the way he is working. Kwa hivyo you are with him, lakini kwa wale wengine he has gone at his place, they cannot see him. Una tofauti. That is it. Nani yako na swali? Nani yako na swali katika hao tumesoma? Naona masaa yetu, masaa ya Mungu imeisha, yani ile tulisema lazima tulipe. Sawa sawa? Tulisema tukisema kitu lazima tutimize. Sio ndio ukweli? Mungu atubariki kwa yao hayo machache ambayo tumejifundisha leo, na nafikiri tutaomba.